Itu mereka buat itu. Kill him to a mute. Ah, what? But I'm not seeing anything on my screen. You can hear me. Mr. Yona, can you hear me? Yes, we can. All right, so I'll just begin, but I can't see anything on.
Madam Bokke, just a minute so that you can start. Am I audible? Madam Bokke? Can you hear me? I can hear you, Mr. Munyiri. Okay, just a minute. Okay. Madam Bokke, you can continue. You're okay. You are now co-host. Okay. Mr. Munyiri? Yes? I'm not seeing anything on my screen. I'm just seeing Zoom. I don't know what has happened. All of us, including students, I think we are seeing you and we are hearing you. Okay. Then that's okay. Did you want to share screen? No, I didn't want to share a screen. It's only that I'm not able to see anything. I'm just seeing the word Zoom on my screen. Only? Only, yeah. Okay, just a minute. I think it's a matter of you can hear me now? I can hear you. I think it's a matter of your screen. Mm-hmm. Knowing where to click from your screen. It's important if you could see the students, because sometimes, or the participants, because sometimes when they raise their hand, you can know who wants to ask a question by clicking on participants down there. Okay, it's okay. I can just continue. Okay. I'll just continue, but now I can't. I'm not able to, operate any functions, but I'll just continue. See, they can hear me. Possibly we see whether they can hear you. I can hear you perfectly myself. Mm. All right. Hello, can you hear us? Yes, na vile ambavyo nilikuwa nimetangulia kusema, nisema kwamba ni somo la udurusu, na wali mlikuwa mmetumiwa maswali. Nafikiri siku ya Jumapili jioni,
Mwalimu Mwidhi aliweza kutuma maswali ambayo tunaenda kushughulikia siku ya leo, nikiamini kwamba kila mtu ameweza kuangalia hayo maswali na vile vile kuyapa majibu. Kwa hivyo kile ambacho nitafanya katika somo hili ni kuwapa hayo majibu. Kisha kama kutakuwa na mtu ambaye pengine atakuwa na swali, atauliza katika wall ya darasa baada ya kumaliza somo. Kwa hivyo kwa sasa angalia hayo maswali, tupitie moja baada ya nyingine, huku wewe ukiandika majibu ama ukirekebisha majibu yako kama hukupata. Swali la kwanza ni eleza tofauti kati ya sauti nga na sauti sa. Tofauti kati ya sauti nga na sauti sa. Ukiangalia sauti hizo mbili ni sauti za konsonanti, na kawaida huwa tunaainisha konsonanti kwa kutumia vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza ni mahali pa kutamka, namna ya kutamka, na kigezo cha mtikisiko au kipenda msepetuko wa nyuzi. Kwa hivyo kwa mujibu huo, sauti hizi ng'a na sa tutaweza kuzitofautisha kwa kutumia vigezo gani? Sauti ng'a ni sauti guna, ilhali sauti sa ni sauti siguna. Nitarudia tena, sauti ng'a ni sauti guna, nayo sauti sa ni sauti siguna. Hapa tumetumia kigezo cha mtikisiko au msepetuko wa nyuzi. Angalia kama hukupata, rekebisha, na kama ulipata jirekebishie ama jisahihishie. Vile vile tofauti ya pili, sauti ng'a. Yes. There was a student who had raised his hand, but I think he has he is okay now. The hand is down again. Sorry, can continue. I'm not able to see anything, so I'm just teaching. Yeah, okay. Continue. All right. Tofauti ya pili, sauti ng'a ni sauti ya kakaa laini, nayo sauti saa ni sauti ya ufizi. Sauti ng'a ni sauti ya kakaa laini, nayo sauti saa ni sauti ya ufizi. Hapo tumetumia kigezo kipi? Kigezo cha mahali pa kutamka. Kigezo cha mahali pa kutamka. Swali la pili. Linus Kamau's hand is up. Can I unmute him? Yes, unmute him. Kamau, please unmute yourself and ask the question. Say, I don't have a question. Why are you raising your hand? Your hands are raised. Bryson's hand is raised. Eric's hand is raised. Okay. No, I haven't raised my hand. Bryson, you have a question? Yes. Uliza. Mwalimu, sasa kama tumepatiwa hiyo swali, tutatumia kigezo tu kimoja ama zote mbili? Sasa umeambiwa ueleze tofauti. Ukiangalia sauti hizo mbili, huenda kuna tofauti nyingi, si moja tu. Kwa hivyo tofauti ya kwanza itakuwa kwamba kigezo ambacho utatumia cha kwanza ni kigezo cha msepetuko wa nyuzi, ambaye itakupa tofauti ambayo ni ng'a ni sauti guna, ilhali sa ni sauti siguna. Kisha utatumia kigezo kingine ambacho kitakupa tofauti kitakupa tofauti nyingine. Utasema kwamba ng'a ni sauti ya kakaa laini na sa ni sauti ya ufizi. Hapo umetumia kigezo cha mahali pa kutamka. Kwa hivyo unaangalia vigezo vyote iwapo vitakupa tofauti. Umenipata? Tumeelewana? Mohamed Adan. Adam Mohamed. You can't hear us. Mohamed, you cannot hear us. Yes.
Please adjust your mic because the others are being okay. Stephen Moridi. Stephen Moridi. Yes, I have a question. Mwalimu, swali langu ni unaweza tumia hapo pali ulitaja namna ya kutamkia, unaweza sema namna hewa ina, yani unahusisha na hewa. Kivipi? Jinsi hewa ina, acha nikumbuke, nimesahau. Aya, ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie. Nilianza kusema kwamba ni vizuri unapopata swali kama hili, iwapo ni konsonanti ama ni irabu, jaribu kuangalia vile vigezo. Je, konsonanti tunaziainisha kwa kutumia vigezo vipi? Vile vile irabu tunatumia vigezo vipi? Usiende kando, ukianza kufikiria sijui hewa, sijui namna ambavyo unatamka, utakuwa unapotoka ama utachanganyikiwa. Kwa hivyo wewe jikite tu katika kuangalia vile vigezo ambapo vinahusishwa katika utamkaji wa sauti hizi. Mama, asante basi. Haya. Kuna swali lingine? Haya. Nafikiri tuendelee. Swali la pili. Stephen Moridi, you still have a question? No, I don't have a question. That was accidental. Your hands keep raising. Okay. My time will continue. All right. Swali la pili. Toa maana ya ala za sauti na utaja aina zake mbili. Maana ya ala za sauti. Maana ya ala za sauti na utaja aina zake mbili. Hilo ni tumerudia mara nyingi sana. Viungo vya mwili, na ni vizuri uhusishe maneno haya, viungo vya mwili vinavyohusika katika utamkaji wa sauti. Neno la kwanza, viungo vya mwili vinavyohusika katika utamkaji wa sauti. Kisha tuna aina ngapi? Tuna aina mbili. Tuna ala tuli na ala sogezi. Unaweza ukaendelea pengine kueleza zaidi. Ala tuli ni vile viungo ambavyo wakati wa utamkaji wa sauti huwa vinafanya nini? Vinatulia, yani viungo havisogi. Lakini ala sogezi ni vile viungo ambavyo wakati wa kutamka sauti mbalimbali huwa vinafanya nini? Vinasogea sogea. Na fili hilo halitakuwa na tatizo. Swali la tatu. Eleza istilahi zifuatazo za sauti. Eleza istilahi ama maneno haya ambayo yanapatikana katika mada ya sauti. Eleza istilahi zifuatazo. King'ong'o. King'ong'o ni nini ama king'ong'o ni sauti zipi? Unaweza ukaziita king'ong'o, unaweza ukaziita nazali. Kwa hivyo ni sauti zipi hizi ama utazieleza namna gani? King'ong'o ni sauti ambayo inapotamkwa. Sauti ambayo inapotamkwa, kiwango kikubwa cha hewa kupitishwa kupitia pua. Sauti ambayo inapotamkwa, kiwango kikubwa cha hewa hupitishwa katika pua badala ya kinywa. Kwa hivyo sauti za king'ong'o ama nazali, kwa mfano sauti ma, sauti na, sauti nya, sauti nga, tunapozitamka hewa hupitishwa katika pua badala yake. Kwa hivyo ukipatana na pengine istilahi hii utaweza kuieleza namna hiyo. Istilahi ya pili ni vizuiwa kwamizwa. Vizuiwa kwamizwa, utaelezaje istilahi hii? Vizuiwa kwamizwa ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa huzuiliwa kabisa. Sauti ambazo zinapotamkwa hewa huzuiliwa kabisa, kama ilivyo katika vipasuo. Kumbuka kwamba tuna vile vipasuo ambavyo wakati wa utamkaji huwa tunazuilia hewa kisha kuiachilia kwa ghafla. Kwa hivyo vile vile katika utamkaji wa vizuiwa vikwamizwa, hewa huzuiliwa kabisa kisha kuachiliwa kwa kiasi tu.
hewa inazuiliwa kisha kuzuiliwa kwa kiasi tu, tofauti ilivyo na vipasuo. Katika vipasuo hewa inafanya nini? Inazuiliwa na kisha kuachiliwa kwa ghafla ama kwa mshtuko. Lakini sasa hii inapata kuachiliwa kwa kiasi tu. Na pengine katika kueleza istilahi hiyo uliweza kuibuka na mifano. Nafikiri umeiandika hapo mifano ya vizuiwa kwa mizwa. Hizi ni sauti gani? Mwalimu Munyiri, naomba kama kuna yote ameinua mkono aweze kutupa tofauti ya vizuiwa kwa mizwa. Wako wachache. Haya, hebu wachache. Naam. Bado Linus Kamau. Linus. Aye, hana swali. Kuna Kariuki Kelvin. Kariuki Kelvin. Naam. Vizuiwa kwa mizo ni kama vile sauti cha. Naam. Sauti nyingine. Je, kuna sauti nyingine? Vizuiwa kwa mizo. Jana. Ja. Aye. Sawa, haya. Sasa unaweza ukamute. Asante. Asante, nafikiri wengine pia wako hapo. Isipokuwa utapata kwamba katika vitabu vingine sauti ja inaleta utata kidogo. Kuna wale wasomi wanasema kwamba sauti ja huenda pia ikawa ni kipasuo. Lakini hata hivyo kusema kwamba nikizuiwa kwa mizwa hamna tatizo. Kuna istilahi kitambaza. Istilahi kitambaza ni sauti ambayo inapotamkwa hewa kupitia kando ya ulimi. Sauti inapotamkwa hewa kupitia kando ya ulimi. Na tunakuwa na sauti moja tu. Na hii ni sauti la. Sauti la. Haya. Swali la nne. Tofautisha shada na kiimbo. Tofautisha shada na kiimbo. Mwalimu Munyiri, turuhusu mmoja ajibu hilo. Tofauti kati ya shada na kiimbo. Tofauti kati ya shada na kiimbo. Mwalimu. Naam. Shada ni utamkaji wa nguvu katika sehemu fulani ya neno au ni mkazo wa silabi unaotiwa katika maneno fulani ya Kiswahili ambavyo utamkwa na nguvu zaidi kuliko silabi nyingine. Naam, Kiimbo. Kiimbo, kiimbo ni upandaji na ushukaji wa mawimbi ya sauti. Naam, upandaji na ushukaji wa mawimbi ya sauti. Vizuri sana. Kwa hivyo ameweza kueleza kwamba shada, unaweza pia ukasema kwamba ni mkazo. Shada ni ile nguvu ama ni ule mkazo unaotiwa kwenye silabi. Hivi kwamba silabi hiyo iweze kusikika vizuri zaidi ya nini? Silabi zile nyingine. Vile vile kiimbo ni ile hali ya kupanda na kushuka kwa sauti ama mawimbi ya sauti katika maneno yanapotamkwa katika sentensi. Na ili uweze kutambua pengine. Naam. Una jambo? Swali. Vile tulipokuwa shule tuliambiwa kuwa unapotaka kuweka kuandika shada kwa neno hapo ndio sikuweza kuelewa ni wapi unapoweka, unapoambiwa uweke shada kwa neno fulani. Umesema kwamba pale shuleni uliambiwa. Nilifikiri kwamba uliambiwa mahali unapaswa kuweka shada. Anyway, tuliambiwa lakini bado. Lakini bado. Bado Haya, nitakusaidia. Kawaida katika maneno ya Kiswahili huwa tunaweka shada katika silabi ya pili kutoka mwisho.
silabi ya pili kutoka mwisho tunaweka shada hapo. Na natumai mtajua vile ambavyo tunaweka shada. Kwa hivyo mara nyingi shada inawekwa katika silabi ya pili kutoka mwisho. Isipokuwa pale ambapo utapata maneno ambayo yanakuwa na muundo sawa. Sasa itakubidi pengine uweze kuweka shada katika pengine silabi ya kwanza ama ya pili. Kwa mfano, unaweza kuwa na maneno ambayo yana muundo sawa kama vile barabara na barabara. Kwa hivyo sasa katika maneno hayo mawili, kama ni ile barabara kwa maana ya njia, tutaweka silabi, tutaweka mkazo katika silabi ya pili kutoka mwisho. Na kama ni ile barabara, tutaweka mkazo katika silabi ya pili kutoka mwanzo. Hapo tu ndo kunakuwa na tofauti. Lakini kawaida, shada tunaweka katika silabi ya pili kutoka mwisho. Sasa hapo umenielewa, si ndio? Naam. Asante. Asante. Tuendelee. Asante. Ya, kwa sana. Kariuki Kelvin. Kariuki? Kariuki Kelvin. Naswali. Naswali. Kuna shada. Kuna swali niliona aina mbili kuu za shada. Ni zipi zile? Sasa tuna funge na huru. Mkazo funge na mkazo huru. Naam, huru. Mkazo funge pamoja na mkazo. Naam. Mkazo funge ni kama vile unapata neno ambalo linakuwa na ama linaishia kwa konsonanti, si neno bali silabi. Unaweza ukapata silabi ambayo inaishia kwa konsonanti. Nitumie mfano tu. Kwa mfano neno daftari. Neno daftari. Kwa mfano ukipata kwamba neno hilo inabidi kwamba uweze kuweka mkazo pale juu kwenye konsonanti hiyo ama kwenye silabi ambayo inaishia na konsonanti, basi itakuwa ni mkazo funge. Nao mkazo huru ni kawaida silabi ile ambayo inaishia kwa irabu. Tuko pamoja? Naam. Asante. Asante. Hai. Kuna swali lingine? Kuna Alois Musioki. Alois? Alois. Mwalimu na swali. Umesemaje maana ya shada? Alois, wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi Alois? Sikusikia vizuri. Na ni kumaanisha kweli kabisa kabisa hujui maana ya shada? Naam, sijui. Nenda, nitakusaidia tu. Kama ningekuwa shuleni ningekufinya sikio kidogo. Kwa hivyo shada tumesema kwamba ni ule mkazo au kipenda ni nguvu inayotiwa kwenye silabi. Hivi kwamba silabi hiyo ikoweze kutamkika tofauti na zile zingine. Alois, umenipata sasa? Alois? Alois? Amenipata. Haya, nafikiri tuendelee. Swali la tano. Kuna moja zaidi. Moja, Alex. Moja, turuhusu mmoja tu. Alex. Alex Kutkatis. Mwalimu, nilikuwa nauliza, tuseme kama kwa neno barabara. Utaweka hii, unasema unaweka shada kwa silabi ya pili kutoka mwisho. Sasa, tutaweka king'ongo kati ya silabi ya ba na ra ama kati ya silabi ya ra na ba. Kwa neno barabara. Neno ni sawa. Kwa neno barabara kwa maana ya njia. Neno barabara kwa maana ya njia. Utaweka king'ongo. Sawa sawa. Barabara. Utaweka king'ongo pale juu ya ba. Hiyo ya pili kutoka mwisho. Sawa sawa. Au kama si hivyo utapigia mstari. Unaweza ukapigia kile kistari pale chini kwenye silabi ya ba. Tuko pamoja? Naam. Asante. Sawa. Haya, nafikiri sasa tuendelee. Mkiuliza maswali mengi hivyo hatutasonga. Andika kinyume cha sentensi. Andika kinyume cha sentensi.
kinyume cha sentensi. Sentensi yenyewe, jogoo akiwa juu ya banda aliwika na kusikika kote. Jogoo akiwa juu ya banda aliwika na kusikika kote. Aha, tupate mmoja atueleze, atupe kinyume cha sentensi hiyo. Tupate mmoja. Jogoo akiwa juu ya banda aliwika na kusikika kote. Kinyume, hakuna mtu anapata kinyume. Jaribu tu. Kariuki Kelvin. Kariuki Kelvin. Naam. Jogoo akiwa chini ya banda aliwika na kusikika. Naam, Kelvin, umejibu sawa sawa. Jogoo akiwa chini ya banda aliwika na kusikika kote. Asante sana. Haya. Swali hilo lingine. Andika sentensi ifuatayo. Udogo wingi. Andika sentensi ifuatayo katika udogo wingi. Mbuzi huyu alimgonga mtu aliyekuwa akiimba. Naam. Kelly Chui. Kibuzi hiki kimemgonga kijitu kilichokuwa kikiimba. Haya. Kevin, ni udogo wingi. Rekebisha tu. Udogo wingi. Udogo wingi. Rekebishe. Vibuzi hivi vilivigonga vijitu vilivyokuwa vikiimba. Vibuzi hivi vilivigonga vijitu vilivyokuwa vikiimba. Itakuwa ni vibuzi hivi vilimgonga ama vilikigonga, vilivigonga nafikiri. Vibuzi hivi vilivigonga, naam, vilivigonga vijitu vilivyokuwa vikiimba. Naam. Naam, asante. Asante Kelvin. Maana ya ngeli, ngeli, maana ya ngeli. Ngeli ni nini? Ngeli ni kundi la nomino zenye sifa zinazofanana. Unaweza ukawa na maelezo tofauti, lakini hii itakuwa mwafaka zaidi kwa sababu haurejelei mambo mengi. Kwa hivyo ni kundi la nomino zenye sifa zinazofanana. Kisha baada ya hilo unaulizwa kwamba uweze kutoa mifano mwafaka na utaje miundo minne ya maneno katika ngeli ya awa. Je, ngeli ya awa inakuwa na miundo gani? Na si mine tu, ngeli ya awa inakuwa na miundo mingi. Ehe, hebu tuangalie miundo hiyo mbalimbali katika ngeli ya awa. Naam, miundo mbalimbali katika ngeli ya awa. Jude Mutai. Jude, unmute yourself. I have gotten the answer. Hello?
miundo mbalimbali katika ngeli ya awa. J. Karwega. Karwega, unmute yourself. Naam, nilikuwa nataka kujibu hilo swali. Ya kwanza, tunatoa mfano wa muundo wa konsonanti irabu. Ngoja kidogo. Swali umeambiwa kwamba kwa kutoa mifano mwafaka, taja miundo minne ya maneno katika ngeli ya a wa. Sawa, tuna sio miundo ya konsonanti wala irabu, miundo katika ngeli ya a wa. Nikupe mfano mmoja ambao utakuelekeza. Tuna muundo wa a wa, muundo wa a wa, samahani samani, muundo wa m wa, muundo wa m na wa. Kwa mfano mtu, watu, yani muundo ambao katika umoja maneno yanachukua ma na katika wingi nomino zinachukua wa. Huo ni muundo mmoja. Sasa nipe miundo mingine. Newton Mudhaura, kuna muundo wa kivi. Muundo wa kivi. Na Mudhaura, tupe mfano. Kiroboto viroboto. Kiroboto viroboto. Kifaru vifaru. Ehe, muundo mwingine. Kuna muundo wa yango mairu. Mi. Ehe, Mudhaura bado anatupa mifano. Muundo wa mi. Kuna muundo wa savia. Ngoja kidogo. Tuko kwenye muundo wa mi. Mfano? Mfano hapo? Mfano? Mtume, mitume. Asante. Haya. Tuangazie mifano mingine, miundo mingine. Chana vya. Kwa mfano? Chura vyura. Vizuri sana. Ehe, muundo mwingine? Muundo mwingine. Tumeangazia miundo minne. Bado tuna miundo mingine. Ma. Jima. Jima. Jongo majongo. Jima. Naam. Jo, unasema jogo majogo. Jongo. Majongo. Oh, sawa. Naam. Sasa huo muundo, hatuna muundo kama huo. Muundo ambao tuko nao ni ule muundo kapa. Nataka mnisikize wanafunzi. Muundo kapa kisha ma. Yaani nomino hazichukui muundo wote ambao ni sawa, lakini katika wingi nomino zinachukua ma katika wingi. Sasa hapo utasema jongo majongo. Dereva madereva, seremala maseremala. Haya, nafikiri mmenipata. Kwa hivyo muundo wa kapa na ma. Je, tuna muundo mwingine? Hiyo ni miundo tano. Tuna muundo mwingine? Joel Austin. Joel. Na mwalimu, kuna yale yasiyobadilika katika umoja na wingi. Vizuri sana Austin. Zisizobadilika katika umoja na wingi. Tupe mfano Joel Austin. Nzige nzige. Nzige nzige, samaki samaki, kuku kuku na kadhalika. Aha, tuna muundo mwingine ambao nasubiri. Naam. T-
Tuna muundo mmoja ambao hamjataja. Haya, kuna muundo wa mwa na wa. Muundo wa mwa na wa, kwa mfano mwalimu, walimu. Kwa hivyo hiyo ni miundo saba ambayo tumeweza kuorodhesha pale. Nafikiri tunaweza sasa tukaendelea. Tuendelee sasa. Swali hilo lingine, unaambiwa uweze kuanza na neno kidimbwini. Mbwa aliyepotea mwituni alipatikana kidimbwini. Nirudie tena. Mbwa aliyepotea mwituni alipatikana kidimbwini. Andika sentensi hiyo kwa kuanza na kidimbwini. Naam, tupate mmoja ajaribu. Ian Harisa, tujaribu. Kidimbwini. Naam. Ian Harisa, endelea. Kidimbwini ndiyo pahali ambapo mbwa aliyepotea mwituni alipatikana. Okay, umejaribu, ningekupa alama moja, isipokuwa ni vile umeweza kuongeza maneno yako pahali. Usiongeze neno ambalo halikuwa katika sentensi ya awali. Mwingine ajaribu ama rekebisha. Mwingine ajaribu ama rekebisha. Steven Kaberia. Mwalimu. Kidimbwini. Kidimbwini ndiyo mahali mbwa aliyepotea alipatikana. Haya, kujaribu. Hebu niwape jibu. Hebu niwape jibu. Naona kuna watu wengi sana wameweza kuinua mkono, lakini naomba niwape jibu. Jibu. Kidimbwini ndimo alimopatikana mbwa aliyepotea. Kidimbwini ndimo alimopatikana mbwa aliyepotea. Ukifanya hivyo, utakuwa umeweza kurejelea yale yote ambayo alikuwa katika sentensi ya awali. Kwa hivyo usiongeze maneno kama vile pahali na kadhalika. Utakuwa unajirudia rudia, kwa sababu hapa tayari tuna viambishi vya pahali. Tuna mo na pia mo nyingine katika kitenzi hicho kirejeshi. Kidimbwini ndimo alimopatikana mbwa aliyepotea. Kwa hivyo ukiweka hivyo, utakuwa umegusia yale yote ambayo alikuwa anahitajika. Haya, swali hilo lingine, ainisha viambishi katika neno hilo. Ainisha viambishi katika neno hili kwa mujibu wa majukumu ya kisarufi. Kumbuka katika kuainisha viambishi huwa tunaangalia vigezo viwili. Kigezo cha kwanza, nafasi ya viambishi au nafasi inayochukuliwa na viambishi, na kigezo cha pili ni majukumu ya kisarufi. Kwa hivyo sasa hapo umeambiwa uweze kuainisha viambishi kwa kurejelea majukumu ya kisarufi. Haya, neno lenyewe ni waliomteremshia. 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 Ehe, naona mikono tayari imeweza kuinuliwa. Aha, tupate mmoja aweze kutuainishia. Karibu Kelvin. Waliomteremshia. Waliomteremshia wa ni nafsi, kiambishi nafsi. Li ni kiambishi wakati. O ni kiambishi kirejeshi. Kiambishi kitendewa. Terem ni mzizi. Shia ni kiambishi tamati. Haya, naomba tu niulize. Jambo la kwanza unapaswa kufanya ni kutambua mzizi. Hebu angalia kitenzi hapa ni kipi katika neno hili?
Teremsha. Teremsha. Hebu nyambua kitenzi hicho katika hali mbalimbali. Jaribu kunyambua kitenzi teremshwa. Naam. Ni sehemu gani ya neno ambayo inabakia kuwa tu pale kabisa, yani iko constant, haibadiliki? Terem. Hapana. Hebu nyambua tena. Kitenzi ni teremsha, si ndio? Teremka. Haya, nyambua sasa. Terem. Kitenzi ni teremsha. Unaweza kunyambua katika hali mbalimbali. Teremshia, teremshwa, naam, na kadhalika. Kwa hivyo mzizi ni teremsh. Teremsh, vizuri sana. Mzizi ya, kwa hivyo ni kiambishi tamati. Sasa ngoja sasa nikurekebishe na wengine pia wasikize. Wa vile alivyosema ni kiambishi cha nafsi. Pia unaweza kusema ni kiambishi cha ngeli, wingi. Ngeli gani? Ngeli ya awa. Li, wakati uliopita. O, kirejeshi. Kisha mu, akasema ni kitendewa au kipenda yambwa. Kisha teremsh ni kauli ama mnyambiliko. Kisha i, kiambishi i. Samahani kidogo. I ni kiambishi cha mnyambuliko. Aya, kauli gani? Kauli ya kutendewa. Tendea, samahani. Kisha a ni kiishio. Kwa hivyo hautasema kwamba ia, uweki ia pamoja, kuna i na a. I kiambishi cha kauli, kisha a kiishio. Sawa? No. Asante. Asante. Haya. Swali hilo lingine ni, samani kidogo, sauti za mtuo. Sauti za mtuo ni sauti za aina gani? Sauti za mtuo ni sauti za aina gani? Aha. Swali hili huwa tunauliza mara nyingi sana na wanafunzi wengi huwa hawapati. Kwa hivyo sauti za mtuo ni sauti gani? Sauti za mtuo ni sauti zipi? Steven Murithi, naona ameinua mkono. Naam, sauti za mtuo pia huweza kuitwa vipasuo. Naam. Kwa maelezo unasema sauti hizi zinapotamkwa, hewa husukumwa kutoka mapafuni kwa nguvu na kuzuiwa kinywani kisha kaachiliwa ghafla. Vizuri. Kutoa sauti ya kupasuka. Asante. Mifano, Steven, pengine tupe mifano. Mfano wa sauti pa, ba, da, ga, ta, naam. Naam, vizuri sana, vizuri. Kwa hivyo ni vipasuo, zinapotamkwa hewa ubano kabisa na kisha kuachiliwa kwa ghafla. Ametupa mifano, sauti ba, sauti pa, sauti ta, sauti da, na kadhalika. Swali hilo lingine. Najua hili liliwapa wengi utata. Wengine hata wakaniuliza maswali. Tunga sentensi moja ukitumia vitenzi chwa na fa katika kauli ya kutendewa. Tunga sentensi moja ukitumia vitenzi chwa na fa katika kauli ya kutendewa. Sasa itabidi kwamba uweze kunyambua kwanza kitenzi hiki chwa na vile vile kitenzi fa, ndiposa uweze kutumia katika sentensi moja. Haya, hebu tupate moja, tutungie sentensi. Tungie sentensi. Charles Mudama, uko tayari?
Runi Daula. Naam. Alifichwa habari kuwa Daula. Habari kuwa alifiwa. Sasa sijui kama unaelewa chwa. Unajua ni kitenzi cha silabi moja. Ukiangalia hivi ni vitenzi vya silabi moja. Kwa hivyo sio kitenzi kufichwa, hiki ni kitenzi chwa, ile hali ya kwa mfano kuchui, yani mtu unachiwa, unaenda mahali kisha inakuwa usiku kabla ya wewe kufika, ile hali ya kukucha ama kuchwa. Kumekucha, kumekuchwa. Kwa hivyo ni ile hali ya kitenzi kuchwa. Mfano wa sentensi. Runi, nafikiri unaweza ukamute. Haya. Nilikuwa nasema kwamba chwa hii ni aina ya kitenzi ambacho tunasema ni kitenzi cha silabi moja. Kwa hivyo si kitenzi kufichwa ama kuficha, hapana. Ni ile hali ya kuchwa. Huwa tunasema kwamba kuna kucha asubuhi, jioni kuna kuchwa. Kwa hivyo ni hiyo kuchwa. Mfano wa sentensi, walichwiwa, ukinyambua katika hali ya kutendewa. Chwa itakuwa chiwa. Chwiwa, samahani. Walichwiwa katika familia ile iliyofiwa. Walichwiwa, yani walikuwa wameenda katika pengine kuwazuru wenzao ambao walikuwa wamefiwa, kisha usiku ukafika wakiwa bado wako pale. Kwa hivyo ile hali ya kuchwiwa. Nafikiri mmeweza kunielewa hapo. Walichwiwa katika familia ile iliyofiwa. Unaweza ukaiandika sentensi hiyo kisha ukaiangalia baadaye. Kwa hivyo kuna vitenzi ambavyo ni vya silabi moja, kama vile kitenzi la, kitenzi ja, kuja, kitenzi fa hiki ambacho tunarejelea sasa, na kitenzi chwa ama cha, ile hali ya kucha na kuchwa. Haya. Swali hilo lingine ni ukanushaji. Kanusha sentensi. Kwenda kwake kazini mapema kulimfanya apandishwe cheo. Kanusha. Kwenda kwake kazini mapema kulimfanya apandishwe cheo. Haya. Nani atatukanusha sentensi? Kwenda kwake kazini mapema kulimfanya apandishwe cheo. Alois Musyoki, uko tayari? Naam. Kutokwenda kwake kazini mapema kulifanya ashushwe cheo. Aha. Alois, rudia tena. Kutokwenda kwake kazini mapema kulifanya ashushwe cheo. Sawa. Kutoenda kwake kazini mapema kulimfanya ashushwe cheo. Naam, asante. Asante, tuende katika swali lingine. Linganisha. Sasa hapo unaulizwa ulinganishe. Linganisha sauti fa na ha. Sauti fa na ha. Kulinganisha ni kuonyesha jinsi ambavyo sauti hizi zinafanana. Sasa ukiangalia sauti hizi, sauti fa na ha, je, zinafanana kwa njia yoyote ile ama kwa namna yoyote ile? Naam, nani atatulinganishia sauti hizo, fa na ha? Alex Curtis. Sauti hizo zote ni sauti za siguna. Zote ni sauti siguna. Naam. Mfanano wa aina nyingine. Mfanano wa aina nyingine. Mbali na kwamba ni siguna.
Alex, tuko kwako bado, tueleze. Ni konsonanti. Hapana, hapana. Nitarudia tena. Ukiambua uweze kulinganisha ama kutofautisha, angalia vigezo, vigezo vya kuainisha konsonanti. Vigezo vya kuainisha konsonanti. Mahali pa kutamka, namna ya kutamka, na mtikisiko wa nyuzi za sauti. Uwezi ukasema kwamba ni konsonanti, kwa sababu tunajua kwamba zote ni konsonanti. Lakini je, zinafanana kwa namna yote? Ukiangalia hivyo vigezo, kirejelea vigezo vya kuainisha konsonanti. Kuna kigezo kimoja kitakupa ulinganishi mzuri. Ben Mwiti, naweza jibu? Naam. Ben Mwiti. Naam. Zinafanana, zinalingana kwa kigezo cha kuwa vyote ni vikwamizwa. Vizuri sana. Kwa mujibu wa kigezo cha namna ya kutamka. Kwa hivyo sauti hizi, naam, sauti hizi ni vikwamizo. Asante. Asante Mwiti. Haya. Vile vile, taja vigezo viwili vya kuainisha viambishi. Taja vigezo viwili vya kuainisha viambishi. Je, tunapoainisha viambishi, tunarejelea vigezo vipi? Joseph Babu. Kigezo cha kwanza ni nafasi inayochukuliwa na viambishi katika neno. Vizuri sana. Na nafasi hii ni gani? Babu, nafasi hii ni gani? Nafasi nafasi ya awali na tamati. Tamati. Naam, vizuri sana. Kwa hivyo nafasi ya kiambishi katika neno, nafasi ya awali, nafasi ya tamati. Kigezo cha pili? Majukumu ya kisarufi ya viambishi hivyo. Vizuri sana. Majukumu ya kisarufi ya viambishi hivyo. Viambishi vinaweza vikachukua majukumu ya ngeli au nafsi katika nafsi. Vile vile yanaweza kachukua nafasi ya wakati, hali, vile vile nafasi ya majukumu ya kisarufi kama vile yambwa, kishio, kauli na kadhalika. Kwa hivyo hapa pia utaangalia. Haya, swali hilo lingine. Andika sentensi. Uko sawa mwalimu? Haya, andika sentensi. Andika sentensi hii katika ukubwa wingi. Angalia sentensi hiyo. Angalia sentensi hiyo mwanafunzi. Uichukue hiyo nguo yako. Uichukue hiyo nguo yako pamoja na kiatu kichafu na uondoke hapa. Uichukue hiyo nguo yako pamoja na kiatu kichafu na uondoke hapa. Ukubwa wingi. Kwa hivyo sentensi katika hali ya ukubwa, kisha ipatie wingi wake. Sentensi itakuwa namna gani? Kariuki Kelvin, tuweza jaribu? Naam. Miyachukue hayo nguo
yenu pamoja yatu machafu pamoja na maji yatu machafu na muondoke hapa. Kevin, rudia tena. Miachukue hayo maguo yenu pamoja na maji yatu machafu na muondoke hapa. Vizuri sana. Vizuri sana. Muyachukue, inaweza kawa kwa njia mbili. Muyachukue au uyachukue hayo maguo yenu au maguo yako pamoja na maji yatu machafu na muondoke au uondoke hapa. Ukifanya hivyo utakuwa umepatia sentensi ukubwa wingi. Andika vitenzi vifuatavyo katika kauli ya kutendesha. Angalia vitenzi hivyo kisha uviandikie, uandike katika kauli ya kutendesha. Kitenzi la, na ukiviangalia vyote ni vitenzi vya silabi moja. Kiviangalia. Kwa hivyo la katika kauli ya kutendesha itakuwaje? Lia itakuwa samani, lia si kitenzi cha silabi moja, ni tofauti. Lia katika kauli ya kutendesha itakuwaje? Kisha nyoa katika kauli ya kutendesha itakuwaje? Haya, tupate mmoja atunyambulie vitenzi hivi katika kauli ya kutendesha. Stephen Loach. Stephen. La itakuwa lisha. Lia itakuwa lilisha. Alafu nywa itakuwa nywesha. Haya, la. La itakuwa lisha. Lia, hatusemi lilisha. Hakuna kitu kama hicho katika lugha ya Kiswahili. Liza, liza. Tunasema liza. Vizuri sana. Vizuri kwa kujirekebisha. Kwa hivyo lia itakuwa liza. Nywa itakuwa nywesha. Asante sana. Haya. Haya, sawa. Andika sentensi katika usemi wa taarifa. Andika sentensi katika usemi wa taarifa. Milio ya bundi imezidi leo. Sijui kutatokea nini. Nyanya alisema. Milio ya bundi imezidi leo. Sijui kutatokea nini. Nyanya alisema. Mm-hmm. Andika sentensi katika usemi wa taarifa. Nazarudia sentensi. Sentensi. Milio ya bundi imezidi leo. Sijui kutatokea nini. Nyanya alisema. Nyanya alisema. Sijui kutatokea. Nyanya alisema, sijui kutatokea nini, milio ya bundi imezidi leo. Hebu, aya, nafikiri hujamakinika. Nikikuangalia naona kidogo hujamakinika, ndio maana hujaweza kuiweka vizuri. Ukimakinika utaipata. Jambo la kwanza ni waambie wanafunzi. Ukipatiwa sentensi weka katika usemi wa taarifa. Jaribu kuangalia hisia na hali katika sentensi ile. Angalia hisia na hali katika sentensi ile. Milio ya bundi imezidi leo. Sijui kutatokea nini. Hapa inaonekana ni kana kwamba huyu msemaji kidogo ana wasiwasi. Kwa hivyo unapoweka katika usemo wa taarifa lazima hali hiyo ijitokeze. Kwa hivyo jibu sahihi hapa itakuwa nyanya alikuwa na wasiwasi kuhusu yale ambayo yangetokea siku hiyo, kwa sababu ni msemo wa taarifa. Siku hiyo kwa kuwa milio ya bundi ilikuwa imezidi. Kwa hivyo nimeweza kuweka ile hali nikisema kwamba nyanya alikuwa na wasiwasi. Kwa sababu hajui yale ambayo yangetokea siku hiyo kwa kuwa milio ya bundi ilikuwa imezidi. Vile vile inaweza ikawa nyanya alisema kuwa hakujua yale ambayo yangetokea siku hiyo
kwa kuwa milio ya bundi ilikuwa imezidi. Kwa hivyo ile hali ya wasiwasi, hali kwamba nyanya hajui, lazima ijitokeze katika sentensi yako unapoiweka katika usemi wa taarifa. Zingatia hayo sana na umakinike unapobadilisha sentensi. Sentensi hiyo nyingine ni matumizi ya italiki. Matumizi ya italiki, je, huwa tunatumia italiki wapi ama kufanya nini? Matumizi yake ni yapi? Italiki. Tupate moja, tupe matumizi kama matatu hivi, nafikiri tutakuwa sawa. Italiki tunaitumia wapi? Italiki. Hamza, Shari. Hamza. Italiki hutumika kuandika geni lugha fulani. Naam, Hamza. Pia hutumika kutenga neno katika fungu la maneno lililo na maana maalum katika makala. Naam. Pia hutumika kwa kusisitiza. Kusisitiza. Naam. Naam, vizuri Hamza. Kwa hivyo matumizi yake ni kama vile kutenga neno, jinsi ambavyo Hamza amesema, kutenga neno au fungu la maneno au sentensi iliyo na maana maalum katika makala. Vile vile tunatumia italiki kusisitiza neno au kifungu cha maneno au jambo fulani. Vile vile hutumika kutoa maelezo au maagizo katika mazungumzo, sana sana katika mchezo wa kuigiza au kipenda tamthilia. Haya. Swali lingine ni yakinisha. Yakinisha ile hali ya kukubali. Yakinisha. Yakinisha sentensi. Hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Yakinisha. Hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Sentensi itakuwaje? Andrew Mungai. Naam, ukiyakinisha semi hilo utapata kuwa inamaanisha, ukiyakinisha semi hilo utapata kuwa inamaanisha haskili yoyote au lolote analoambiwa na mtu yoyote pia. Naam. Andrew Mungai, yakinisha ni ile hali ya kukubali. Yaani sentensi ambayo umepatiwa hapa ni ile iko katika hali ya kukataa. Kwa hiyo sasa wewe unaambiwa ukubali. Yakinisha kwa mfano, hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Kwa hivyo ikiwa nataka kukubali, sentensi itakuwa anasikia la mwadhini na la mteka maji msikitini. Katika lugha ya Kiswahili tunakuwa na hali mbili. Kuna hali ya kinishi na hali ya kukanusha. Kwa hivyo kama si kukanusha, basi utakuwa unakubali. Kwa hivyo sentensi itakuwa anasikia la mwadhini na la mteka maji msikitini. Andrew, umenipata? Naam. Hai, sawa. Asante. Karibu, karibu. Swali hilo lingine. Andika sentensi iwe katika hali ya ki ya masharti. Sentensi iwe katika hali ya ki ya masharti. Tulichoka sana na kwa sababu hiyo tukachelewa kwenda shuleni. Tulichoka sana na kwa sababu hiyo tukachelewa kwenda shuleni. Sentensi itakuwa.
Martin. Sentensi itakuwa hivi. Tukichoka sana, tutachelewa kwenda shuleni. Vizuri sana, Tom Martin. Naweza kuiweka vizuri. Tukichoka sana, tutachelewa kwenda shuleni. Asante. Haya. Andika sentensi hizi katika kauli zilizoko kwenye mabano. Andika sentensi kumaanisha uziandike upya ukirejelea kauli zilizoko kwenye mabano. Kijakazi amekunywa maziwa ya mtoto. Kijakazi amekunywa maziwa ya mtoto. Ehe, kwa hivyo weka sentensi hiyo katika kauli ya kutendesha. Itakuwaje? Naam. Kijakazi amekunywa maziwa ya mtoto. Kwa kurejelea kauli ya kutendesha. Itakuwaje? Kijakazi alinyweshwa maziwa ya mtoto. Alinyweshwa maziwa. Kijakazi. Amenyweshwa. Amenyweshwa. Amekunywa. Yeye mwenyewe amekunywa. Kwa hivyo hajanyweshwa na mtu yeyote. Itakuwa kwamba kijakazi amejinywesha. Idris. Naam. Kijakazi amejinywesha maziwa ya mtoto. Kwa hivyo yeye mwenyewe akafanya nini? Akayanywa yale maziwa. Sentensi ya pili. Sentensi ya pili. Mvua ilitunyia tukiwa malishoni. Mvua ilitunyia tukiwa malishoni. Itakuwaje? Mvua ilitunyia tukiwa malishoni. Manuela. Yes. Manuel. Yes. Mvua ilitulizwa tukiwa malishoni. Herudia tena Manuel. Mvua ilitulizwa tukiwa malishoni. Kama ulipata sentensi, mvua ilitunyia tukiwa malishoni. Jibu sahihi, tulinywiwa, Emmanuel, tulinywiwa na mvua, ama hata si lazima useme tulinywiwa na mvua, ukisema tu tulinywiwa tukiwa malishoni. Sawa, Emmanuel? Naam. Haya, tulinyiwa tukiwa malisho. Na ya mwisho, kumekucha tukiwa mjini. Kumekucha tukiwa mjini. Kuta tukiwa mjini. Aha, sentensi itakuwaje? Newton Mudaura. Tulikuta tukiwa mjini. Kumekucha tukiwa mjini katika kauli ya kutendea. Kauli ya kutendea, tumechiwa. Na vizuri iandike kama unaona itakutatiza uweze kuirejelea baadaye. Tumechiwa mjini. Tumechiwa mjini. Kila mmoja apate hiyo kwa sababu najua kuna wengi tu ambao wangepata hii. Tumechiwa tukiwa mjini. Haya. Haya. Nafikiri tuko pamoja hadi hapo.
Aha. Na kile tuko katika swali la mwisho, na? Eleza maana mbili za sentensi ifuatayo. Eleza maana mbili za sentensi ifuatayo. Sentensi ba alisema atawatuma sokoni. Baba alisema atawatuma sokoni. Eleza maana mbili za sentensi hii. Maana mbili za sentensi hii. Yes. Oh, mwalimu sijasikia sentensi. Manuel, wewe ulikuwa umeenda wapi? Hai. Sentensi, baba alisema atawatuma sentensi. Eleza maana mbili za sentensi ifuatayo. Rudia. Eleza maana mbili za sentensi ifuatayo. Baba alisema atawatuma sokoni. Inamaanisha sentensi moja inamaanisha kuwa maana moja ni baba aliwatuma sokoni, na pia unaweka alama za ufunguzi. Tuma sokoni, unaweka koma alafu unafunga, kisha unasema baba alisema. Unaulizwa uweze tu kueleza maana za sentensi. Nafikiri wengine tuko pamoja katika hili, kueleza maana zinazojitokeza katika sentensi hii. Ukisoma sentensi hiyo, kuna maana mbalimbali tu zitaweza kujitokeza. Baba alisema atawatuma sokoni. Hai. Mwingine ajaribu. Kuna maana kama nne hivi ambazo zinajitokeza katika sentensi hii. Maana hizo ni zipi? Mwiti, tajaribu. Acha mwingine. Naam. Maana moja inayojitokeza hapo ni kuwa baba aliwaagiza kwenda sokoni. Pia inasema baba alienda nao sokoni, na pia aliwaahidi kwenda sokoni. Haya, ngoja tuweke vichwa pamoja. Ukiangalia sentensi hiyo, baba alisema atawatuma sokoni. Hapa hatujui baba ananuia kutuma kina nani. Kwa hivyo maana ambazo zitajitokeza ni kama vile baba atawatuma nyinyi, atawatuma nyinyi. Maana ya pili, baba atawatuma watu wengine, atawatuma watu wengine. Maana ya tatu, mtu mwingine atawatuma nyinyi. Mtu mwingine atawatuma nyinyi. Na maana ya nne ni kwamba mtu mwingine atawatuma watu wengine tofauti na nyinyi. Yaani mtu mwingine atawatuma watu wengine tofauti na hivyo. Ukipewa sentensi, jaribu kutathmini, kuangalia kila kipengele kinadokeza maana gani, na hapo utaibuka tu na maana mbalimbali ambazo zinajitokeza katika sentensi. Nafikiri tumemaliza hayo maswali. Naomba nitoe nafasi mbili tu za maswali, kisha tukamilishe kipindi.
nafasi mbili kisha tukamilisha kipindi. Paul Pali. Idris Juma, una swali? Samahani mwalimu. Naam. Mwalimu. Ukisema baba alikuwa anaenda kuwatuma wakiwa sokoni. Hapana. Wakienda sokoni alafu atawatumia hapo. Hapana. Unajua sasa kwa sababu wewe ni wanafunzi na swali hili linanuiwa kukutahini wewe. Utaweza kuleta hadithi baba alisema sijui ataenda kuwatuma, hapana. Angalia sentensi kisha andika kile ambacho kinajitokeza. Kwa sentensi fupi tu. Si lazima ueleze mambo mengi kwa sentensi fupi au kwa kauli fupi yale ambayo yanajitokeza katika sentensi hiyo. Sentensi. Naam. Asante. Samahani mwalimu. Nilikuwa naomba turejelee kirejeshi ki. Darasa lijalo. Oh, matumizi ya kirejeshi ki. Naam. Aya, ni sawa. Ni sawa, nimepata hilo. Kuna mwingine ambaye ana swali linalomchoma? Na mwenye ana swali ambalo linamchoma zaidi? Alex Bui. Alex Bui wa mwisho, Alex Bui. Nilikuwa nauliza neno nywesha. Ni linarejelea kauli ya kutendesha la neno nyoa ama nywa. Nywa katika kitenzi kunywa, si ndio? Naam. Nywa unaweza ukasema nywisha ama nywesha. Kwa hivyo ni kitenzi nywa. Ama kuna kingine ambacho ulikuwa na Nyoa. Kunyoa mtu. Oh, sasa hivyo ni vitenzi viwili tofauti. Hivyo ni vitenzi viwili tofauti. Vitenzi viwili tofauti. Nyoa, kitenzi cha silabi. Kwa hivyo nauliza, sentensi hizo mbili, kwani zina kauli ya, katika kauli ya kutendesha, kwani zina maendelezo sawa? Sentensi zipi? Neno nyoa na nywa, nywa ya kunywa. Hazina mwendelezo sawa. Hebu nyambua kitenzi nyoa. Nyambua, jaribu kunyambua kitenzi nyoa katika kauli mbalimbali. Nyoa itakuwa katika hali ya kutendesha itakuwa nywesha. Nyoa, kitenzi nyoa? Hapana. Unarejelea kitenzi nyoa. Oh. Kwa hivyo usichanganye, hivyo ni vitenzi vile tofauti. Nyoa, kwa mfano unaweza ukasema nyoa, nyolewa, nyolea na kadhalika. Sawa? Naam. Haya, havitenzi havina mwendelezo sawa. Haya, asante. Nashukuru wanafunzi kwa kunipa muda mzuri na nafikiri kwamba tumeweza kupitia maswali mbalimbali. Kwa hivyo kile ambacho ningewaambia ni kwamba msiachie hapo. Mzidi kuangalia hayo maswali na ikiwa utakuwa na jambo basi wewe uliza kupitia kwa walls mbalimbali za madarasa yenu. Otherwise nimeshukuru sana na muwe na asubuhi njema. Mr. Munyiri. Yes, Madam Boki.